Mtazamaji, karibu kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza, nakuletea tafakari ambayo haitazidi dakika 9, tafakari ya neno la Mungu. Na tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 12. Sikiliza maneno ya Bwana. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila. Kwa hiyo lazima kama Mkristo uelewe kwamba Mungu ambaye alikuweka hapa duniani kwa makusudi usitangaze sifa zake, anakuangalia ni jinsi gani unafuata mafundisho unayoyasikia. Hapa Bwana Yesu alikuwa anazungumza juu ya mafundisho ya Mafarisayo, kwamba mafundisho ya Mafarisayo yatang'olewa. Yatang'olewa kivipi? Ni kwa sababu hayako katika mpango wa Mungu. Sasa ukiliangalia neno hili la upanzi, liko kwenye Biblia na Bwana Yesu amelitumia mara nyingi sana. Lakini kikubwa ambacho ningependa nikuambie ni yale maneno ambayo Yesu aliyazungumza kwenye Injili ya Luka sura ile ya 4, kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Nifanye nini? Naomba unisikilize uweze kuelewa kwa nini nimeleta somo hili. Tuende kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 61. Isaya sura ya 61, ambapo tunasoma maneno ambayo Yesu aliyanukuu kwenye Injili ya Luka sura ile ya 4. Lakini kwenye injili hii, kwenye kitabu hiki cha nabii Isaya, nitasoma kwa kirefu zaidi. Roho ya Bwana ijuu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenye wanyenyekevu habari njema, na amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote wanaolia, na kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Watu waliopandwa na Bwana wanaishi maisha yaliyojaa furaha. Mungu anasema kwamba nitaondoa vazi la huzuni, nitaweka mafuta ya furaha. Ni jinsi gani wewe unaishi kwa maisha ya furaha? Hilo ni jambo la msingi sana katika maisha yako. Na Mtume Paulo anarudia, anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Wale ambao wamekuwa wanafuatilia channel hii, nimezungumza katika video moja kwamba usipoishi maisha ya furaha kutokana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari 45 hadi 47, usipoishi kwa furaha unakuwa chini ya laana. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kwamba pando lolote lile ambalo hakulipanda Bwana lazima litang'olewa, kwa maneno mengine ni hivi: ukiwa na furaha ambayo haikutokana na kumtii Mungu, hiyo furaha itaondolewa. Naomba nisikilize. Ukiwa na furaha ya aina yoyote ile, lakini hiyo furaha haikutokana na kumpendeza Mungu, hiyo furaha itaondolewa. Unaweza kuwa unafurahia kupata mke, kupata mume, kupata kazi, kupata pesa nyingi. Mungu anasema hivi, kwa mtu ambaye anamfuata Mungu, furaha yake itoke kwake, yeye ndio chanzo cha furaha. Tumwangalie Bwana Yesu anapozungumza kwenye Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 22. Anasema hivi Bwana Yesu kuanzia mstari, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Mtawaona. Sasa hivi mna huzuni, lakini mtawaona, mtawaonyesha utukufu wangu, mtajidhihirisha kwako. Anasema furaha nitakayoiweka mimi hakuna atakayeiondolea, atakayeiondoa.
katika moyo wako. Hilo ndio pando la Bwana. Sasa usipoishi maisha ya furaha, jiulize, nakosea wapi? Kwa sababu ni mpango wa Bwana uishi maisha ya furaha. Mtu ambaye anaishi maisha ambayo yampendezi Mungu hawezi kuwa na furaha inayodumu. Kama hii iliyopandwa na Bwana haing'oleki. Wachawi wafanye, sijui wale wafanye. Sasa kuna mafundisho yamekuja mengi sana. Yanazungumza nyota yako imeibiwa, nyota yako imeibiwa. Na watu wanapokea tu juu juu. Wanapokea tu juu bila kuangalia. Hivi neno limepandwa na Mungu kwenye midomo yao watumishi, watu hao wamelitunga tu. Haleluya. Nyota yako imeibiwa. Sijui nini, nyota yako imezikwa. Sijui nini. Watu wana haya mafundisho wanayasikiliza, wanayaona. Lakini mimi nitaendelea kwa Biblia. Watakuti nyota iliyoongoza mamajusi kupeleka kuwapeleka Yerusalemu. Lakini hatuoni Yesu anazungumzia swala la nyota. Lakini watumishi wengi sana, nyota yako imeibiwa, nyota yako imezikwa. Watu wanayepokea tu. Naomba unisikilize. Biblia inazungumza kwenye Mithali 10:22 kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi nayo huzuni. Baraka ya Bwana hutajirisha, ni Mithali 10:22. Baraka za Bwana hutajirisha lakini hachanganyi na huzuni nayo. Ukimwona mtu ametajirika lakini hana raha, sawa, tambua hiyo imetoka kwa Shetani. Hilo sio pando, sio la Mungu. Kwa lazima uoanishe, sio uoanishe, unaweza kuwa kwenye kirezo za reconcile. Lazima reconcile, yani unaoanisha neno la Mungu na mambo ambayo unakutana nayo, unaangalia kweli vinaendana kama vya ndani. Hilo pando la kulipanda Mungu. Na kwa nini Wakristo wengi wanakosa furaha? Kwa nini watu wa Kristo wengi wanakosa furaha katika maisha yao? Wanaangalia tu nyota yako imeibiwa, nyota yako imeziko, sijui nini na nini, wachawi wamekufanyia hivi. Wanaangalia haya mambo sana na kuambi kuyaamini. Hata ikiwa mikono, watanua mafuta, watanua chumvi, watu wanayaamini, watakuwa imani. Kila pena kupi hivi. Wengi wanaangalia jinsi gani wanafanikiwa kiuchumi, wanaona ndio kitu bora zaidi. Ni kweli ni baraka ya Mungu utajirisha, lakini utajiri katika makusudi ya Mungu, katika mpango wa Mungu, katika utaratibu wa Mungu. Mwangalie Nabii Habakuki anavyozungumza. Nabii Habakuki sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Habakuki sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 anasema hivi: maana mtini hautachanua maua wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa ni ya bure kabisa. Na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini mimi nitamfurahia Bwana. Nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Haleluya. Hata kama masaa yatakoseka, hali uchumi itakuwa mbaya, lakini bado nitamfurahia Bwana, kwa maana sikuumbwa kuishia kaburini. Kama nitakufa kwa njaa, sikuumbwa kuishia kaburini. Kama Mungu aliweza kumlisha Elia kwa kutumia kunguru, Mungu atashinda kukulisha wewe? Kama Yesu aliweza kuwalisha watu 5,000 kwa samaki wawili, atashinda kukulisha wewe? Atashinda kukutunza wewe? Sasa napenda kupa siri ambayo wanaokuambia mambo ya nyota hawatakuambia. Usipoishi maisha ya furaha, huwezi ukapata baraka maradufu. Ni mpango wa Mungu upate baraka maradufu. Kwenye Isaya ile ile tulisoma Isaya 61. Isaya ile ile tulisoma Isaya 61. Sikilizeni mstari ule wa 6. Isaya 61. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, na watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisikifia na kujisifia utukufu wako. Sasa mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wako. Aibu yenu mtapata maradufu. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu. Furaha yao, furaha yao itakuwa ya milele. Sasa hii kwenye Kiingereza nakuja tamko. Asante hivi. Pale watakapofurahia urithi wao, hapo ndio utakapowapa maradufu. Unaona, pale watakufurahia urithi wao. When they rejoice in their inheritance, kwa Kiingereza, then I'll give them double portion. Kwa hiyo hii ni siri. Anaishi kwa furaha na mtukuza Mungu.
sawa, anaishi kwa furaha, anamtukuza Mungu, umeumbwa kwa ajili ya sifa ya Mungu. Nimaliza muda wangu, nimekuwa dakika 9, nimefika dakika 10. Mungu akubariki sana, endelea kuangalia channel hii.